kuhusiana na Tundu Lissu aachiwe huru, ndio siku wanaipiga oda Tanzania kuwa Tanzania inatakiwa itambue haki za ushoga na usagaji. Swali linalokuja au swali tunalojiuliza Wanaafrika, tunajiuliza, je, pengine Tundu Lissu ana mahusiano gani nao, ambayo mahusiano haya pengine amewaahidi kuwa mimi nikishaichukua nchi ya Tanzania na mimi nikawa rais, nyinyi msijali kabisa, kwa sababu swala la ushoga pale mimi nitawaruhusu kabisa, na hizo haki za binadamu zitaendelea vizuri kabisa, kwa sababu tumewahi kusikia sauti ambayo inasikika ni sauti ya Tundu Lissu akiongea hivyo, ingawa wale ambao ni wafuasi wake wanakataa, wanasema hapana, ni watu hizo ni sauti tu, watu wameigilizia. Lakini tuliwahi kumsikia Tundu Lissu akisema kuwa privacy ya mtu ndani kwake huwa haingiliwi. Jamani, ni ukweli kabisa. Hata ukisema privacy ya mtu ndani kwake haingiliwi, inakaaje kayaje? Mbona huyu mtu ndani kwake akiua mtu huwa anashtakiwa? Mbona huyu mtu ndani kwake huko akiwa anavuta bangi, lakini akijulikana kuwa huyu bwana anavuta bangi na huku ndani watu wanaingiaga na wauzia bangi, mbona anachukuliwa na tuseme kuwa hiyo ni privacy ya mtu? Kuna vitu vingine hapana. Kuna vitu vingine hapana. Ndio hizi habari zimekuwa zikitembea mitandaoni kuwa hawa wanafadhiliwa na watu wa magharibi kutaka kuvuruga amani ya nchi. Na nimesema siongei kama mwanasiasa, na hili hamjanisikia mimi nikiongea chochote kile. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mimi niko busy na Afrika huko Burkina Faso, lakini hamjasikia, ila kwa hili imebidi niliongee. Na haya mambo yanayoendelea, watu wakisema kuwa Tundu Lissu ni mtu ambaye anatumiwa na watu wa nje kutaka kuvuruga amani ya taifa hili la Tanzania. Je, na yenyewe tuseme ni ukweli au tuseme nini? Kwa sababu siku ambayo Ulaya wanajadiliana kuipiga oda Tanzania kuwa iweze kumwachilia Tundu Lissu bila masharti yoyote, ndio siku ambayo wanataka Tanzania iweze kutambua haki za ushoga na usagaji. Je, kuna ajenda gani nyuma ya? Ndio maana nikasema hapa tuongee tusiongelee kisiasa, tuongelee ile kiafrika zaidi. Kuna ajenda gani nyuma hapa ya? Kuna sauti zingine zimekuwa zikisikika ambazo ndivyo hivyo, na ninaamini kabisa, na kama nilivyosema, tunaamini kuwa haki itatendeka kwake, lakini kuna hiki kitu ambacho walikuwa wanasema no reform no election, na watu wengine wakakitafsiri kitu hiki kuwa ni kitu kibaya, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaanza kuchochea ghasia na vurugu kuwa uchaguzi usifanyike, kwa sababu wanaposema no reform no election, manake uchaguzi hautafanyika. Na wanaongea maneno mazuri ambayo yanaonekana kabisa ni watetezi, lakini sasa kuna vitu tukubaliane, kuna vitu havikai sawa. Kuna vitu vimekaa kisiasa zaidi. Yaani pamoja na kuwa wanayoyaongea yanaonekana kabisa ni utetezi kwa taifa la Tanzania, lakini kuna vitu ndani yake havikai sawa. Sisi kama Waafrika tunaoangalia kwa jicho la mbali, tunaona hivi vitu haviko sawa. Tunaona haya mambo hayako sawa. Ndio maana kwa swali tunalojiuliza, baada ya siku ambayo bunge la Ulaya likasema litatoa tamko kwa ajili ya hatima ya Tundu Lissu, na wamekutana wakaipiga oda Tanzania kuwa imwachilie Tundu Lissu bila masharti yoyote, na hapo wanasema tena Tanzania ijali haki za ushoga na usagaji. Sasa swali tunalojiuliza, kuna ajenda gani nyuma ya kati ya Ulaya na Tundu Lissu? Ndivyo hivyo. Na wewe nikuulize ndugu yangu, utatuachia mawazo yako kwenye comment hapo, kuna ajenda gani? Na kwa kumalizia, mtu yeyote anayetaka amani ya nchi ya Tanzania itoweke, huyu mtu tumkatae kwa nguvu. Mimi naomba tu niwaambie hivyo, kwa sababu ndugu zanguni, kukosa amani ni jambo baya sana. Hapa nimekuwa nikiripoti